Keki kwa sababu ya miaka ya Raila Amolo Odinga. Tunakata keki kwa sababu ya yale mambo tunapitia katika nchi ya Kenya na yale mambo ambayo William Ruto anatupitishia. Keki tumekata ndiposa William Ruto kesho watu wanapofungua shule wahakishe kwamba karo ya shule imerudi chini. Keki tumekata William Ruto kuhakikisha kwamba hali ya uchumi ya wananchi lazima uregeshe chini. Keki hii tumekata mheshimiwa William Ruto kuhakikisha kwamba ule ufisadi ambao uko ndani ya serikali yako ni lazima urudi chini. Tunakata keki mheshimiwa William Ruto kuhakikisha kwamba mahakama ambayo usahihi unaitishia, mahakama ambayo ilikuweka katika kiti, kwamba uache kutishia mahakama na mahakama hii nayo pia iweze kukaa kidete. Kwa sababu sisi tunapoanza maandamano baba atakapoita, tunaomba kwamba mahakama saa hii ndio wakati wa nyinyi pia kusimama na sisi kuhakikisha kwamba mheshimiwa William Ruto ambaye amebeba Kenya ni kama yake, anatembea nao ndani ya mfuko na ameshika mateka bunge, anataka kushika mateka, juzi amepambana na vyombo vya habari hakuweza, lakini sasa amerudi katika mahakama, anataka kuhakikisha kwamba ameshika mahakama mateka, kwa sababu bunge yetu ilishashikwa mahakama, wale wabunge wamebebwa katika mafungu, hakuna lolote wanaweza fanya. Mswada ukitoka ndani ya State House unaingia pale bunge unapitishwa. Mahakama ndio ilikuwa imebaki pekee ambayo inaweza kututetea. William Ruto, mimi nakuuliza swali la kijinga, ikiwa kwamba wewe ni rais wa Kenya unasema kwamba unataka kutengeneza manyumba, hauwezi haribu manyumba ambazo watu wako ndani ni unasema kwamba unatengeneza manyumba. Wakati tumekuwa tukikata hiyo keki ya baba, tulikuwa tuko tunakata wewe kunyanyasa magistrates, majudges. Umewanyanyasa kiasi kwamba wewe uko unasema ulipewa panga ambaye si ya kukatakata sukuma wiki. Sijui leo hii unataka kukata nani mwingine. Sasa sisi tumetumia ile kisu ambayo inaitwa baba Raila Amolo Odinga kukata wewe na kukata ile miti ambayo umepanda Zakayo na kuhakikisha kwamba ile tax unakata, tumekata leo. Sasa hii umeenda kwa wakulima unaanza kuwatoza kodi. Mtu analipaje ng'ombe ambaye anang'angana kulisha yeye mwenyewe, unamtoza kodi. Tafadhali, hii hatutaomba na baba hajakutishia. Tutarudi maandamano baba akipiga firimbi. Tunasema kwamba tunataka maisha iweze kurudi chini. Tunasema kwamba Zakayo ashukishe, ashuke kutoka kule kwa mti, watu wanaumia. Karo ya shule iko juu, vyakula viko juu, na tunasema kwamba kuanzia leo Zakayo ushuke, wananchi waweze kusikia vizuri. Zakayo ashuke, ashukishe bei ya vitu chini, na sisi wote tukungane na baba ili tusukume Zakayo atoke kwenye kiti. 2027 baba ndo president. Tunataka uendelee na kukua hivyo unapigania Kenya. Baba umetupigania na bado tunataka uendelee na kutupigania. Tunaona Zakayo ameamuka na sisi tena kwa wakulima. Zakayo tafadhali shuka chini, hakuna ushuru kwa wakulima. Tumekataa na tumekataa katakata. But we still have hope in Raila, and that is why we are celebrating him today. His dream has not yet been achieved, and I want to assure him that we as his followers, we are still looking upon him to save Kenya. Tusema utasaidia wamama. Wamama ndiyo wanalia. Wameshindwa hata kulea watoto. Wewe ulisema utasaidia ta boda boda. Umegeukia boda boda. Umeongeza mafuta. Umeongeza kila kitu. Mpaka boda boda wanahangaika. Vijana wamerudi wamekuwa waisi.